Ah non dit ni dams una ne apa hariya ukenda kure uri kuraja kumsaga simsaga kure kure ni msaga ukienda na hapo kule unaingia ni Kenny Empire. Sasa mshikaji mwenyewe ni huyu bro. Mmm, ah, ni Madrid za maajabu. Sasa pa system ifo ni sogeze. Mmm, dem kafresh nataka nipe namba. Basi. Niambie basi. Jane. B. Anaanza kunitongoza. Kananisubiri pale. Leo leo ndaishi kweli. Unaweza kukuta hata mama yako yuko management yako. Amenisaidia sana. Niwe muwazi. Natasha amenisaidia sana. Ni vile na gomba ndakubaze. Kubera abantu benshi. Natasha unaweza kumfanyia hata kazi kadogo tu. Akakupa hela tofauti na ile kazi yenyewe umefanya. Kidogo. Ono mwanamke sima ikana bana mapost. Leo mwanamke ananipenda. Hapa nasubiri tu. Sawa. Afu nikadmia kara vingine gasi. Ukura ni desabilize. Si hali ya hali ya kunuze. Kakubania taksi. Natasha la boss. Gine hili, mamba hili gambo kwa uja yon. Iyo na nye. Iyo ni ka bamba, la namba. La bamba. Kamp, kampa. Ye ya janiletea simu. Sema hela zenya hizo nipa hela nyingi sana ndo nimenunua simu. Nimenunua simu kwa hela yake hii, nasema ukweli. Kwa hela Natasha hii. Ndo manu katia padi kwa fe yake. Ah. Nimeona kale kaburo ka nyuma gaya. Aka sikako. Watu kaburo na aka. Watu wana kaona. Mnakaona aka. Aka sikako tu sikawaida. Nataka kwa fela bamba. Kwa fela bamba. Okay. Ah okay simu kingine. Kingine? Okay, hello umeona simu kingine. Na salo alikufungulia yeye. Vitu vingi, hata chiki yato nimevaa, hela zake. Ah niletee yeye lakini ni hela zake hizi. Mani ya hela za marundi ilikuwa milioni moja na laki saba. Milioni 700. Wafaransa wanasema milioni 700. Nampenda Natasha yani ni upendo wangu. Ni si mnafiki. Na ukiangalia kwa watu wote waichora matatu Burundi, hakuna mtu alipewa hela nyingi kama mimi. Manake ulipiga tatu juu ya kupe hela. Lakini hivi nikienda ku klebe nikirudi desa mile, trosa mile. Na maisha yanaendelea. Si hapa niko nayo. Hamna. Hapa ndo deso. Sasa kama una mke wako na umlete hapa, hii kazi inaijuaga sana. Kwa hiyo ndo denso saluni vitu kama hizi dili uko uzumeka minga pesa. Ha? Hizi madili za kutengeneza na watu. Tokea nimeanza mwaka 2011. Okay. Vitu vya Instagram Burundi nzima. Sidhani kama kuna mtu ambaye ananishinda. Yaani ni kazi yangu hiyo. Na unaona mpaka mtu kama Natasha msanii mkubwa Burundi akukubali nani anakujaga hapa la Ligo Meza, ashakujaga hapa. Wasanii tu watu tofauti tofauti tu wanakujaga hapa kuja kujitembelea, kuja kuona Denso Saloon iko Kanyosha. Kini usimkosee mkubwa wako adabu kwa sababu umetoa ngome na hiti. Twayaze mgiswa hili. Basi niseme uongo. Kibanga? Eba, uzo kwa gani nono oti? Yes, majo. Ta play bote, ngoa nifanye biangu hapa. Maze. Hey, ni selfie, ni mode. Oh. Mbiliza, mwana wana gato. Ndahanu kwa ni dams. Dams, saro yuko dams. Ahanu ndi ni dams. Una, ni apa. Hariya, ukenda kule, uri kuraja kumsaga. Si msaga kule? Msaga. Kule ni msaga. Ukienda na hapo kule, unaingia ni Kenny Empire. Sasa mshikaji mwenyewe ni huyu bro. Ni Madrid za maajabu. Lakini triko narababwiye we ikeneye ni Run Buja BGM. Fo barete live. Biko sasa bro. Fresh. Naona nakutana hapa saloon. Kuta saloon hapa. Kuna hangaika. Ima tangwa tushimame kwa hivi, juone kama fresh ni msalu. Na hapa tunonekana fresh mina we. Sasa hapa sisteme, ifo ni isogeze. Kwa ni ukeneo. Kibijoka bro.
sawa niki bindi kiraduka oh ya okay kwera sijuto afuna skate uko braza yake ya kebi braza au mkubwa ndo braza aiko braza yego asawi ni mkubwa me unajua braza maana yake ni le frère ila nikifara tushaka ile kama braza na kwa ni mkubwa me awe mkubwa awe mdogo ni braza mkoa braza mravuka si ndio hivyo yeah eh maana yake huko ndugu yake ya kepi aha maana kana ndo mkubwa kuliko kepi ah yeye ndo mkubwa imeweza kuwa mkubwa wa kepi lakini au juu ya ndevu ndio ya kana ndo mkubwa wa kepi wapi eh kepi ni mkubwa wangu asiye ndo kwanza nikuje mimi aka demka bia demka fresh nataka nipe namba basi ngoja niambie basi jana jana ni sio post nikis basi hapo stay post kinoko ngoja tumalize kwanza hapo sikia hapo sineki tatizo tutalipa ngoja tunamaliza ngoja tumalizane kwanza na usubiri anaanza kunitongoza Eh wana kananisubiri pale leo leo ndaishi kweli. Mhm. Wana nipiga mitongozi. Nani sasa? Sikali kaasia. Hapana. Ngere. Niambie. Ngere. Wewe sasa mbona wewe ndo unaweza kuwa mkubwa kuliko Kebi? Ah, Kebi ni mkubwa wangu kabisa. Sema tu yeye anaga ndevu. Yeye anaga, jua ni ana ndevu? Sijui. No, okay. Sasa kwa figa gani tena? Hii, unaiona aje? Kwa fuga. Wewe angalia fresh, wewe bado angalia uko mbele. Kwa fuga. Ndio nini tena? Ah, ngoja. Eh, wewe mimi nataka ni explain. Ndio kwa fuga ni tena. Hizi. Eh, kwa fuga nzuri tu. Unaitaga sasa. Unataka kwa fuga la bamba. Kwafe la bamba. Ndio naitaga. Kwafe? Timu watu wa timu Natasha ndio tunapenda kuweka kwafe za hivyo. Sio kama unafanana. Na huko mwanaume maana anakuwa na kwafe ya si timu. Sio tu kwa wanawake. Na wanaume wanaweka, wanawake wanaweka. Samuel Rafa hana. Rafa, Rafa ni manager wewe na. Sijua ni yeye hana. Ah, hajataka jua anaga nywele. Manager hana nywele ndio maana anatinda timu. Sasa ni sheria. Au ni ushabiki. Ah, so sheria. Eh. Ushabiki tu. Hamna sheria yote eti mpaka uweke hivi sema ni ushabiki. Manake ngwe. Ngoja kidogo. Au baki. Naonaga anaungana kae. Eh, na wewe yani niko naangalia naye. Eh, sasa hiyo nani nini sasa hii? Haka hapa. Eh. Kitu cha kawaida. Sasa wewe ndio libuni ile kwafi. Eh. Eh. Ah, yani haka napendaga kabaki. Kwa kalikuwa karefu ni kwa kapungu. Sasa inatasha ndo nakuwa namtengeneza. Mtengeneza nywele? Eh. Ya eh. Ndio kuna sana. Sio mara nyingi. Yuko na mtu wake anamtengenezaga. Mimi simtengenezagi. Sasa unamfanyia nini sasa? Juu mpaka naona nisanzufike kwa fingi hiyo. Ah, yani ule ni bosi wangu tunafanya kazi nyingi tu. Kazi tofauti tofauti. Tena mimi ni mtu ambaye namsupport kwa muziki wake na upenda. Alafu namsupport kwa kazi anayoifanya. Alafu mara nyingi nakuaga niko naye namchukulia tena kama dada. Kama dada yako na mnakuwa kwa naye mnapiga dili gani sasa? Yeye habitu ya mambo ya media tu. Kama ma Instagram hivyo. Instagram zake zikileta matatizo anipigaga simu naenda namfanyia na rekebisha mambo yanakuwa yako sawa. Na rekebisha ni sina sikani ma Instagram za kuuza zile. Uongo. Unajua kila mtu mtu kwenye maisha sona kwenye maisha ya binadamu yote. Usifikirie kile kitu mwenzako amekipata vipi. Fikiria na wewe upate kile kitu kama chenye amepata. Usiwazi kwa mfano au mambo unaona ishaongelewa sana amenunua Instagram sina nini. Ukimuuliza mtu hakika nao ana. Sasa tufanye nini? Wao wanaviona hivyo hivyo. Si yako yake pana hapana jina la mwingine mtu. Si jina la Tasha ndio liko pale. Kwa hiyo vya kusema amenunua ni maisha yao. Eh, hayo ni maisha na mambo tunafanya mambo maisha yanaendelea. Sasa unafanyaga nini kwa hiyo Instagram yake? Kwa hiyo unatia like, unatia views. Nimekuambia hivi kazi yangu pale. So unajua siku hizi kuna waka wengi, kuna watu wanaharibu Instagram za watu. Sasa mimi pale ikileta matatizo, unajua yule ni msanii. Kwa hiyo msanii hawezi kuwa anashika vitu vyote yuko huku yuko huku. Sasa inabidi uwe na wale watu ambao wanakusaidia. Jua nini ya kupana riziki. Wasanii wa Burundi vitu vyote wanataka wafanye wenyewe. Lakini kwa Natasha mwenyewe hawezi, ndio maana unakuta iko na manager, unakuta iko na sisi watu wa media wa kumtengenezea vitu kitu. Kwa sababu
sababu msanii unaweza kuwa unaimba lakini hauwezi kuwa vitu vyote unaweza. Na ndio maana unakuta sasa tunafanya hichi na hichi juu ya kesho na sisi tupate nini? Tupate hela. Mpate hela. Sasa kitu cha maana unajua hapo kwa wasanii wanajidogaga wao unaona hapo kwa sababu nafikiri ile timu Natasha nafikiri management nafikiri management timu Natasha hapako management na timu Natasha. Sawa basi wewe uko mkitu gani? Uko management au uko mtimu? Mimi naweza nikasema niko pote kwa sababu nikisema management management ni wale watu ambao wana wako tofauti na team. Unaweza kuwa uko management na uko mtimu lakini management ya Natasha ni wale watu ule mtu mwenye anaushauri msanii tufanye hichi dada yangu tufanye hichi hata unaweza kukuta hata mama yako yuko management yako au dada yako au kaka yako wote kwa sababu gani wanakushauri kupitia mziki wako. Kwa hiyo mimi ni kitu kikubwa sana chenye natumika na unajua mpaka msanii au anakupa Instagram yake kileta matatizo huyu tengenezo irekebishe anakuwa kwanza anakuamini. Kwa sababu ni mtu ambaye nampenda sana, napenda kazi yake anaifanya, namchukulia kazi. Ya mimi simuhitaji, yani simuhitaji boss, namuhitaji dada yangu. Dada yako. Kwa sababu ni mtu amenisaidia sana. Niwe muwazi. Natasha amenisaidia sana. Ni vizuri na gomba ndakubaze. Kubera abantu benshi mpamvu wavuze kuri muri hotel management kandi uri muri ntuze. Hari umuntu yigeze kwidoga wo management za Burundi, ni feki, hakuna kitu cha maana nini. Sasa wewe kama wewe kivyako, personnel mark yako iwe ni kiuchumi wala kimaisha wala ni kitu gani cha maana tunaweza kusema mimi vraiment singekuwa Natasha singe hapana Natasha juma Natasha ni mwanamuziki mwenye management yake ndiye na muziki nisingekuwa mtimu na mu management ya Natasha kama hivi saa zangu hali mbaya. Mimi chenye naweza nikasema Natasha kweli amenisaidia vitu vingi kwa sababu ni mtu ambaye anajua umuhimu wa mtu mwingine. Natasha unaweza kumfanyia hata kazi kadogo tu akakupa hela tofauti na ile kazi yenyewe umefanya. Kwa sababu mimi nikienda ku club hivi akinipigia simu nikienda kule najua nikirudi najua niko na hela kidogo. Ono mwanamke sima ikana bana mapost leo mwanamke ananipenda hapa nasubiri tu hapa anasubiri huyu anasubiri tu nimalize huyu hapa kara pula wa posteri hapa watu wa shay make up tuendelee. Sawa afu nikaadmia kara vingine gasi. Nambi. Uchukichoi twa. Ngazi ntongee, ngakubaki hapa nikibaki na kuona unakuwa na destabilize. Unakuwa na destabilize. Si hali ya kunuze. Sitakubania taxi. Ugumye ngao na destabilize na kosa inspiration. Tuendelee sana bie. Tunaambia kitu muhimu uvuguti mimi singekuwa mtimu Natasha kama saa hii mambo mbaya. Yaani mimi nisingekuwa mtimu Natasha, kuna vitu vingi nisingepata na simu iPhone X iko pale kwa charge. Ngoja nikuletea ina simu. iPhone X. Sio najua tanga iPhone X wewe. iPhone X. Ngoja nitoe waone. Bila manage kuwa management ya Natasha wenda labda nisingeipata au kuwa mtu mtimu Natasha. iPhone X macho mbili macho mawili iPhone X hii nimeipata kwa sababu ya kuwa karibu na Natasha kumsaidia vitu vingi vitu vya mitandao na kuwa kwenye timu yake kama dada yangu. Ndio unatumia ma Instagram yake yani simu sio eti mimi labda natumia Instagram. Natasha anatumia Instagram mwenyewe. Instagram yake anaitumia mwenyewe. Sema labda kuna wale tumekuambia wa hack wale watu wanataka kuharibu kazi za watu ndio ananipigiaga simu kaka yangu Instagram imeleta chichi na hichi naenda namtengenezea lakini vitu vyote anaposti mwenyewe. Kila kitu anakifanya mwenye Instagram anazimiliki yeye mwenyewe. Alikupa tu simu. Yeye ajaniletea simu. Sema hela zenye alizonipa hela nyingi sana ndio nimenunua hii simu. Nimenunua simu kwa hela yake hii nasema ukweli. Kwa hela Natasha. Ndio maana ukatia padi kwa fea yake. Tu kunakuwa wa kweli. Sasa hii kwa fea simu wapi na wapi? Hii si ni muundo wangu jamani. Hata japo Natasha hajaviweka si vilikuwa vipo. Imeingana kutio kwa afi. Yuko pia imeingana kutio. Hii sio muda mwingi sana lakini mimi naonaga nikitengeneza hivi ndio napendeza. Ndio tunaona. Nimeona kale kaburu kanyuma gaya. Aka sikako.
What? Nakaona haka. Watu wako nakaona. Mnakaona haka. Haka sika hako, tu sika waida. Okay. Ah, okay, sim, kingine. Kingine? Okay, hello, umeunua sim kingine. Na salu alikufungulia yeye. Vitu vingi, hata hichi kiatu nimevaa. Ah, salu ni sio yeye, ni sio hichi kiatu nimevaa, hela zake. Ah, niletee yeye lakini ni hela zake hizi. Mm-hmm. Unajua yule demo anakupaga hela ambayo yeye utafanya kitu fulani. Anaweza mm-hmm. kuvapata pata 300,000, 200,000 kanunua kitu chenye unachokitaka. Ndio chenye nampendea. Simu niuza ngapi? Hii simu kipindi nimenunua mimi ilikuwa msamani ya hela za marundi ilikuwa 1,700,000. Eh, milioni 700. Eh, wafaransa wanasema milioni 700. Hivi sijui kama zimesha shuka au vipi. Ulikuwa umefanya kitu gani mpaka nakupiga simu hivi? Pale niseme ukweli kuna hela. Natasha kutofautiana na zile hela alinipa watu wanaona Natasha anipaga hela nyingi sana. Ni si muongo. Kwa sababu anakuambiaga ule mtu anayekupa kile kidogo shukuru na kile. Eh, hakuna mtu anishafanya deal hapa yoyote ili akunipe hela kama hizo zenyewe napataka ku claim deal Tanganyika. Sasa ngoja. Na ameweza kuona tena matatu hapo. Nini? Naona tatu na tash enda nisate ko. Tatu. Sina tash ya kuliandika hapo hapo. Tatu. Askawaida. Ngoja. Natasha la boss. Ingine hiyo, labda hii ngapi kwa uja hiyo? Hiyo na nyinyi. Hiyo ni ka bamba la namba la bamba. Camp. Ah, hizi hapa hivi ni vingine. Sasa ngoja mzee bro. Afi utu mimi naumizaga. Eh? Kuchora chayo sasa sketi mimi naumizaga ni mara nyingi wanapo mnaumiaga. Yeah. Tunaumia lakini aje mpaka mtu namjiandika yeko bro. Ni kawaida au ni? Ah, niliandika kwa sababu nilitafuta. Sasa sketi natuaga mahera Natasha kimjiandika. Kwanza Natasha kujua kama mimi ndo nimemchora hii tatuaje. Eh. Niliendaga nikachora kwa upendo wangu. Unampenda Natasha yani kwa upendo wangu. Ni si mnafiki. Na hiki pindi nilikuwa naenda kule ku club, alikuwa juu kama niko na tatu yake. Njoo nilikuwa naenda navaa mipira mirefu asinione. Okay. Eh, lakini sasa mwenye alinichora ndo aliweka sasa kwenye mitandao. Kuweka kwenye mitandao. Yeye Natasha akawa ameiona akamwambia manager wake Rafa Ivane chukua hii mwenyewe ameweka hii tatu na mtafuta ni muone sasa basi ikawa tu hivyo akanitafuta mimi ni nani nikasema sawa mtu akasema bana ni wewe sasa mimi nikaona ule mkono ikabidi nishtuke ndio aliandika huyu mtu mwenyewe amechora hii tatu kama anajijua aje hapa kuna zawadi yake. Mimi naona huu ni mkono wangu. Kuna watu wakaanza kujiandika na makalamu, kafika na mfuata manager. Kwa siku mfuata manager nikamwambia ni Natasha mwenye ni mkono wangu, hakuamini. Deso hii miezi yote tuko na wewe hapa siku zote tuko na tatu yangu, niambia ngasema ni hivyo. Na ukiangalia kwa watu wote walichora matatu Burundi, hakuna mtu alipewa hela nyingi kama mimi. Hayupo. Maanake ulipiga tatu juu ya kupe hela. Sijasema hivyo. Kwanza alisurprise akasema kaka yangu tunatumika pamoja na hivyo umeni surprise. Acha basi nikupe kitu cha maana. Mimi kajua ni utani akanita kwenye radio na kilikuwa kipindi special kwenye Rema FM akanipa 500,000 za marundi frambu na hizo tu ni hela zenyewe alitaka kuonyesha lakini hela zenyewe ananipaga zinakuaga nyingi sana yale ulipigwa frambu hizo si zenyewe zilionekana kwenye mitandao lakini hivi nikienda ku club nikirudi desa mile 300,000 na maisha yanaendelea. Okay. Amenisaidia sana. Hii salon yako au kumtumishi na tafuta ugali tu napambana. Hii salon sio yangu. Okay. Mwenye salon yupo lakini kusema ukweli ni kama naisimamia mimi kwa sababu kusimamia ni kule kusema kila kitu nafanyaga mimi hapa kuna kitu kikosekana hivi na hivi lakini mwenye salon yupo bosi yupo. Okay. Lakini mara nyingi hajaji huku sana. Tunapaga tu ratiba tu. Iko wapi? Naona ametoka hapa alikuwa hapa. Bosi alikuwa hapa. Kipindi umefinula alikuwa amekaa hapa. Alikuwa kwa chikiti hapa. Sema tu. Okay. Afika anaondoka. Okay. So unakosa nini juu unaofanya na ni saluni yako tu? Saluni naomba ila ndefu. Lakini inshallah tutaangalia jinsi itakavyokuwa maisha kiendelea. Lakini hapa tu nimetulia napiga zangu hela denso saluni kama jinsi unavyoiona. Sasa saluni iko kujira lako? Yes, saluni niliongeaga na bosi nikamwambia bana unajua hivi na hivi bosi akasema basi wewe ni kama mtoto wa nyumbani tafuta jina nikaona jina linajulikana ni Denso Saluni hata status zangu ukiziona unaona ni Denso Saluni yeah vitu kama hivyo na umevaa mapingu wapi tena sisi mapingu mikononi hapa
Ah, amna kitu navaa tu ni kawaida. Hauna mke? Ah, sina mke, sijawahi. Mbona afu na hivyo? Si hapa niko nayo. Mimi najua hiyo ni pingu shagajipiga loki. Amna. Hapa ndo denso. Sasa kama una mke wako na umlete hapa. Hii kazi naijuaga sana. Mm. Mademu wengi, mademu tu watoto wazuri. Tunajua kipindi umefika hapo umewakuta. Watoto wazuri sema wameona kamera. Okay, ikabidi watoe ndoo. Lakini hapa ndo denso salon. Ukifika hapa panapana vitu vingi sana huko. Okay. Wote hivyo ni vitu vya kazi. Okay. Unakuja hapa wote vitu vya kazi hivi. Hivi zote unakuja huko kuna ma Nishimiki ziku hapa, producer kupaka wanawake hizi. Kwa hiyo, ndo denso saluni. Hizi dili uko uzu miaka mingapi hizi? Ha? Hizi madili za kutengeneza wanawake. Tokea nimeanza mwaka 2011. Okay. Unazimixi aje na hizo issue zako za Natasha tena? Ah, unajua Natasha ni mzungu kichwani. Kusema mzungu kichwani ni vipi? Natasha, mimi na Natasha hatufanyi kazi yetu ile ya kila siku. Yaani inaweza kuwa niko hapa hivi. Siona tuko kwenye kipindi hapa nasikia hata simu yake ina ringi. Denso uko wapi? Yeye anajua hizi saa Denso anakuwa yuko. Aisha toka kazini kwa sababu mimi kula hata saa 4 za usiku naendaga. Okay. Namaliza mambo yangu, kufanya kazi yenyewe amenitia kule narudi tena nyumbani. Kwa hiyo siku eti kule kwenda kule kila siku Mimi ni mtu ambaye akiniita, eh bana kuna tatizo imetokea hapa kwenye Facebook ni na nini naenda na mtengenezea hivyo narudi kukazi. Sasa yani unakuwa na wewe utaalamu wa Facebook na WhatsApp. Mimi kama kuna vitu vya Instagram Burundi nzima, sidhani kama kuna mtu ambaye ananishinda kwa sababu ni vitu ambavyo navijua sana tena sana. Instagram. Vitu vya Instagram hivyo. Maana hata sasa tutakuwa tukapiga Instagram ya mdudu kaimdame. Sio kuwaki. Siwezi nikasema kama hivyo mtu anaweza kataka kuwaki Instagram yako kwa mfano anataka kuichukua, unaweza ukaja ukanipa process zote ni hivi na hivi, mimi nikachukua Instagram nikairudisha. Yaani ni kazi yangu hiyo. Na unaona mpaka mtu kama Natasha msanii mkubwa Burundi akukubali wewe unamwangalia Instagram yake kileta matatizo anakuita unamwangalia, maana yake ni mtu ambaye ananikubali, anajua huyu mtoto anajua. Okay. Sio kitu kidogo sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. Maana yake wewe hivi deal zako unapiga ni hizi za masalon, unapambana. Ya. Na mtu akipata usumbufu kwa kwa social media unampambania tena. Lakini sifanyagi kikazi ya kila mtu. Yaani niko hapa nimebezi na Natasha sana kwa sababu unajua Burundi hatutaki kuwekana juu. Hii inaongea kweli. Unaweza kukuta mimi najua kazi yangu mimi. Watu wakuja kuona kumpelekea dogo ile kazi ataona kama yeye anajua sana. Kumbe ni kupana riziki. Mimi naweza kuwa chenye sijui na kuongezea kidogo kile chenye na wewe unajua na niongezea kidogo. Okay. Anajua si maisha na kuaga. Kwa sasa unakuja ujikuta watu kwenye maisha, mtu anakuja anaona wewe uko nani, hataki kukuna nini, vitu vinakuwa viko hivyo. Okay. Sasa Dems. Yeah. Kamusho basi. Mi nipo. Chenyeza nikaambia watu wangu wa Denso Salon. Wale watu wote wasanii wanakujaga hapa. Na wasanii mna watengeneza wafanyia. Yeye wakina nani? Nani anakujaga hapa? Larigo Meza ashakujaga hapa. Wasanii tu watu tofauti tu wanakujaga hapa kuja kujitembelea, kuja kuona Denso Salon. Iko Kanyosha. Leo ukija tu kila kitu nakiandika kwenye status yangu. Okay, maana yake na link wataicheki tu. Nashukuru sana kuja kunitembelea kabisa, ni kitu kikubwa hata japo umekuja bila taarifa. Lakini nashukuru sana, ni kitu kwa sababu mtu ukija bila taarifa kumtizama mtu, maana yake kazi zangu unaziona. Kazi unaziona. Kama kazi zangu unaziona ndio maana umeamua kuja kunitembelea kazini. Kitu unajua kitu gani fanya kitu gani? Ndio nakutana huko shabiki wa ukweli. Unajua shabiki mpaka unaiga na nini? Ni ukubwa bize baba. Na hiyo mbeza nikamwambia dadangu Natasha. La namba la bosi la miembea na jita yote la mapisine. Sijua na jitaga la sijui la miumbati, la mazi, la mukeke yote. Naweza nikamwambia big up sana dadangu, tutazidi kukusupporti sisi kama mashabiki wako. Team Natasha tuko hapa kwa sababu yako. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia mambo tu unayoyafanya. Sisi wana tuko hapa kwa sababu yako. Okay. Yeah. Nicho tu namwambia la bosi. Ndio naweza nikasema tu hicho. Sisi Team Natasha tuko hapa kwa sababu yake ya kumsupport. Tutamsupport mpaka pale atakaposema mimi mziki basi. Atasema basi aje. Si unajua mtu akishasema mziki basi ni pale kuna kufa. Kuna nini? Kwa sababu tu akisha kufa mziki unakuwa
Mziki unabaki aga. Mziki unabaki kwa wengine. Lakini Dube mpaka leo tunamsikia. Nani? Lakini Dube, Wachancho wa mimi. Unajua kumsupport mtu yupo na kumsupport mtu hayupo ni vitu viko tofauti. Kama hivi msanii unaipenda wewe aseme ba mimi leo nimeacha mziki. Hautabaki kwenye magengi. Wewe Natasha Metongo makali, unaona? Lakini kwa sababu yupo ndo unampigia ya fujo. Lakini akisha kuwa hayupo unabaki una ile ngoma ya zamani ilikuwa nzuri, chumba ilikuwa nzuri. Okay. Sijui ile nyingine alifanya ilikuwa nzuri kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo viko sawa sawa. Ndio hivyo tu. Okay. Kama yeah. Wewe kama mwenye kwa mtimu ya nani ni kitu gani unaweza kushauri wengine wasanii? Kitu ambacho naweza nikasema kwa wasanii, tupendane sana, tuwe kitu kimoja, mkubwa amheshimu mdogo, mdogo amheshimu mkubwa. Okay. Kwa sababu unaweza ukakuta hata uko msanii unaiti zako unataka kwa sababu hivi mimi nimeiti. Muziki ni kupishana. Unaweza kuona msanii mkubwa ametoa ngoma lakini haijaiti, lakini msanii mdogo anatoa ngoma inaiti, lakini usimkosee mkubwa wako adabu kwa sababu ametoa ngoma inaiti. Ule ni brother, atakuzidi kuwa tu brother tu. Kwa hiyo kuheshimiana, muziki wa Burundi utakuwa sawa. Lakini mimi siko mwanamuziki. Hiyo nimegusia. Wewe ni shabiki. Sisi shabiki kama team na touch. Tawa, bakunzi wa project zako mmeona uno mu bro wanje, twari kumenga ni muisa akoreramo twayaze mu Kiswahili. Ni basi niseme bongo. Kiwanga mu Kiswahili. Kiswahili. Watauliza. Pako jamaa mmoja anamaliza siku ikana react kwa nyimbo mbongo moja hivi. Anakuambiaga bana hii lugha mwenye anaelewa atie comment. Sa mwenye haelewi Kiswahili hata jijua. Eba unzo kwa neno noti. So fungwa. So nasemaka. Eba ndio kwa sababu